Jesus' name, I rebuke it. I rebuke it. Get down in Jesus' name. Ha ha. Ha ha ha. Ha ha. Ha ha. Napenda kunisuma nikosha chai, nikipika chai na mwanga kuangalie. Sasa tutabebaje na sasa na mimi nimekwisha. Treasure. Ngenge ngenge. Wewe, home. Kama ana mimi. Na amenituma sana huso hata mama. Kuna jambo mbaya ambalo limefanyika. Kama gani na msiji chochote. Amini. Yaani fani yeye. Amini manje kwa nini? Hapa kuna kitu wili ambaye wamekunywa chai na kaka. Hata msiji huyu. Takara. Shinda. Shinda. Takara. Takara.
hadi anaiwekea chai kwa supu akafa. So nimemtemea nikamtama pepo ya akafa, nikaenda nikabadilisha.